dans sa main pour le sol. Ouais, Nipende kukushukuru wewe. I'm so so happy kufikisha followers milioni moja. It's such a big big blessing to me. I can't even say about it. I'm so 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 happy. So so happy. Namshukuru Mwenyezi Mungu na washukuru nyie na wapenda sana. Msiache kunisupport, msiache kusupport dance industry in Tanzania. Na wapenda sana as a female dancer here in Tanzania and East Africa kiujumla. Na furahi furahi kuwa miongoni mwa watu ambao wame I'm an influencer ambaye ana followers milioni moja on Instagram. Nawapenda sana, Mwenyezi Mungu awabariki, msiache kunisupport. Nawapenda penda sana. Amen.